Watu 250 wanaoaminika kuwa wafuasi wa kundi lililoharamishwa la Mungiki wamekamatwa leo mjini Nyeri. Kukamatwa kwao kukijiri baada ya mkutano uliokuwa umeandaliwa kupigwa marufuku na polisi. Maofisa wa usalama waliweka vizuizi kwenye barabara ya Nyeri kuelekea Nairobi, Nyahururu na Nanyuki katika juhudi za kuwazuia watu kuingia katika uwanja wa Kabiruini kulikotarajiwa mkutano huo. Waliokamatwa wanatazamiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumanne. Tulikuwa tumekuja kuomba, lakini tulikuwa almost 5000 people kuja kuomba, lakini tukaona venye kumeendelea, sisi tumekuja watu almost 1000 wameshikwa, lakini tunasema Mwenyezi Mungu ako na sisi, hakuna kitu mbaya imeendelea pande yetu, lakini tumeona watu wameshikwa na walikuwa wamekuja tu maombi. Tulijua ni hao watu ambao wamekuja hapa, na kwa usaidizi wa watu ya hapa Nyeri ambao nataka kuwashukuru sana, waliweza kutuambia na kutupigia simu wakatuambia kwamba wanaona magari yanakuja yanashukisha watu kila mahali, na hao watu wanatembea, wengine wako na mabendera.